are working different parts of the country. Samburu County government has been hit hard after the River Basilinga burst its banks, forcing travelers vying the Maralal Wamba Road to be stranded for 2 days. Speaking to the press, Samburu County residents are urging the county government to come together and aid building them a bridge. Hizi mpaka masaa hizi tumekaa barabarani kwa sababu ya maji ambayo imenyesha, mvua imenyesha, Maraga imeteremka sana. Sisi ni wakina mama ambayo tunajitafutia mpaka masaa hii ni saa 4:30 ya usiku, tumekaa hapa kwa masaa 5 kwa hii barabara. Hakuna mtu ambaye anapita. Tunauliza serikali, Ruto, uko wapi? Tafadhali kuja utusaidie. Sisi ni wakina mama. Mpaka sasa tumewasha watoto nyumbani, hakuna mtu amewasaidia. Tafadhali serikali, utusaidie tafadhali. Angalia gari yote kina mama tafadhali. Angalia wote, ni wasee na wamama na vijana. Tunajitafutia tafadhali. Tunaomba mtu tafutie hata kadaraja kidogo tafadhali, tu mtu saidie. Tunaomba serikali. Minister of Roads yako wapi? Tafadhali kuja utuangalie. Tangu awali tumekuwa tukikuja mvua ikinyesha inatuletea shida kwa mabarabara zetu hapa Samburu, haswa Samburu East. Imekuwa ikitusumbua kwa muda mrefu. Nimetoka soko, nimelala hapa. Watoto sijui wako na nani. Mimi nimejitafutia. Watoto wananiangalia na nimelala barabara. Tafadhali viongozi, mtuangalie barabara. Mteke daraja hapa. Tafadhali tukienda masoko, at least tuendeni safe. Mvua ikinyesha hatuna amani hapa. Tumelazimika kuwakisha moto wa usiku huo kwa sababu tulikuwa tunaendelea na safari. So maji imekuwa nyingi. The ruling United Democratic Alliance